Now, two pedestrians lost their lives on Saturday afternoon when a speeding 14-seater Neno Sacco Matatu lost control and rammed them near Embu Level 5 Hospital. All the Matatu passengers were injured and taken to the Embu Level 5 Hospital in Embu for treatment. The Matatu also collided with several Boda Boda riders before ramming two parked cars. Witnesses say that the Matatu's brakes had failed prior to the accident. Hapo kwa geti ya nyumba za zivo, servants kulikuwa na gani ya neno, ilikuwa inashukisha mtu, ndio tukapiga nduru. Hiyo driver akashikwa, think na attention yetu, akasimamisha gari, ingefagia pia hiyo. Nikaambia driver wa motorbike tuteremke, ndio tuende tukiarata wengine, ndio tumekuja tukipiga nduru. Tunapiga nduru, watu wanaingia kwa barabara. Tunapiga nduru, watu wanatoka juu ya attention yetu. Tunawaambia gari imeruhusu brakes, ondokeni kwa njia. Tukujua ni nini kinaendelea, sababu hatukujua ni breki ama ni nini kinaendelea kwa hiyo gari. Sasa ningiomba serikali ichunguze magari yote ya Matatu. Gari sote siangaliwe kama breki ikiwa ni nini, iwekwe service, sababu accident kama hiyo imetendeka hapo, hiyo watu wamekufa hapo, sio watu walikuwa na makosa, ni watu wanajifanyia kazi yao na ni vibaya sana.